agreed. Wewe fanya una kazi Nairobi by the way. Kazi yangu ni nyinyi kwa saidi hapa. Kila siku kwa mablog ukiongea matako. Ongea sasa hii. Acha nikwambie matako ni nini. Matako ni ongea sasa hii. Because Eric is stupid. Bro, who performs last doesn't matter. I've been paid my money. For the upcoming generation. I've been paid a lot of money to be here. Sipigane tu. Bro, nilipo pesa zangu mimi. Nilipo pesa zangu. Ngoja bwana. Wewe ngoja bwana. Umepaka dai kwa kichwa ya nini bwana? Una hairline? It matters for the upcoming generation. That what happens? That we are respected. What matters is that they get paid. They want to be paid, bro. If you don't do it, they are being paid. You're stupid. They are being paid. 50k. You know what's going on? I have a Nvidia, a Benz. People are being paid. You're only stupid. Your generation, bro. Listen, man. Where's Gengeton, bro? Go and fight for yourself. Where's Gengeton, bro? Because your career is on his deathbed. You guys, this thing you're doing, bro. Skia, bro. Usi nishike hivi jaka nimepesa mingi wewe bwana. Hey. Kuna bonus ngapi? Umefanya nini hizi kwanza? Hizi ni ngozi za zote za kitambo. Skiza bro. Hiyo jamaa. Wewe unaenda wapi wewe? Kipara ndio uko. My wife is here. You ndio mbara. Chipi, I respect you. Wewe. Ndio my wife ndio kuna business bullshit aliko. Eriko bwana umeenda sana na hiyo business yako wewe. Huyu mjinga huyu hapa ni mimi.